Hujambo, nafahamika kama Dr. Sweet Peter, kwa jina lingine nafahamika kama City Boy. Tegea dakika mbili tatu nikupe mafunzo kuhusiana na ugonjwa huu wa obesity. Ugonjwa wa koresto ambao umelemea wananchi katika sehemu tofauti tofauti na kusababisha magonjwa mengi zaidi kama vile kisukari na shida za figo, shida za moyo na magonjwa mengineyo. Obesity ni ugonjwa wa kuongeza uzani wa mwili au kunenepa. Daktari Sweet Peter City Boy anatueleza zaidi kuhusu ugonjwa huu wa obesity. Ugonjwa huu ni ugonjwa unafanya mafuta ya mwili kuzidi, yani una mafuta mengi ndani ya mwili wako. Huu ni ugonjwa unaoletwa na mtindo wa maisha wa vyakula au lifestyle. Mafuta yakizidi ndani ya mwili wako, hapo ndipo unakuja unapata kwamba mtu ameanza kunona, kunona kwingine tofauti, si kunona kule kwa kawaida. Hali hii humfanya mtu kujitukia na pia kumkosesha uhuru wa kutangamana na wenzie wenye wepesi. Koresto ile ikiingia ndani ya mwili, ndani ya mishipa inakwama, inapenyeza mafuta mpaka katika mishipa za moyo, na hapo ndipo inafikia kwamba mishipa za moyo zimeanza kublock. Mtu anaanza kupatwa na shida ya moyo, kupumua kwa haraka, mara kwa mara, moyo umefura. Obesity imewapa watu wengi maradhi ya moyo, stroke, high blood pressure, diabetes na hata cancer. Ni ugonjwa ambao mimi nautibu kupitia dawa za kiasili. Kupunguza mafuta ya mwili, kupunguza na kufungua na mishipa, na afya yako inakuwa nzuri. Obesity pia usababisha maradhi ya ini au gallbladder na gout. Ukipatwa na hii shida ya koresto, ni virahisi kupatwa na shida nyingi. Manake vile vile pancreas inafikiaga wakati inaanza kukwama. Wengu ikikwama, basi sukari ndani ya mwili pia inaanza kuwa nyingi. Vile vile figo zimeanza kukwama pia. Na ukiwa mwanaume, figo zikikwama, mashini yako pia inaanza kwama. Hivyo basi kwako nyumbani itakuwa kwamba mama watoto hakutambui kama mume wake. Manake sasa basi kuna majukumu mengine ya nyumbani yameanza kukushinda. Basi chakula cha jioni kimeanza kukushinda. Hapa ndipo ungomvi unaanza kuingia. Ungomvi unaanza kuingia kati yako wewe na mama watoto. Manake sasa akuheshimu tena kama mume wake. Kuna mambo yameanza kwenda mlama. Obesity huleta mashida ya mapafu, ambapo uweza kuikata pumzi ya mtu ghafla na hivyo kumpa taabu ya kupumua. Hii koresto ni shida pia ambayo ikikumba kina mama wanaanza kupatwa pia na shida zinginezo kama vile hevi pia imeanza kuwa na tatizo. Manake pia figo za mama zimekwama. Hapa mama ameanza kulia, mgongo unauma, uzito mwingi, mishipa ya miguu. Ukiangalia sana sana katika sehemu yao ya miguu utapata kwamba kuna mishipa imefura. Kwa sababu figo zilikwama, mishipa imefunga, obesity ile koresto imefunga mpaka mishipa. Kwa hiyo sasa yule mama akona shida mpaka na kutembea kunamtatiza. Ugonjwa wa obesity pia huleta asthma. Walionona utapata wameanza kupatwa na shida ya stress much. Mwili umeanza kujikatakata, mafuta yamezidi, yamekuwa mengi. Ikiwa uzani wako wa mwili umezidi, usijitukie na pia usingoje hadi obesity ikaribishe magonjwa zaidi mwilini kwako. Nina uwezo wa kuiondoa koresto ndani ya mwili wako kutumia dawa za kiasili na afya yako ikaweza kuwa kamili kabisa. Fika sasa Best Apps Clinic, upatane na Dr. Sweet Peter City Boy akupe dawa. Wewe unayetatizwa na koresto imekuwa nyingi ndani ya mwili, wewe mwanaume ambao kibarua cha nyumbani kimekulemea, nitembelee, utaweza kusaidika. Au umpigie simu Dr. Sweet Peter City Boy kupitia 0705 37 4562 au 0707 27 8326. Acha kutumia gharama nyingi kuondoka hapa kwenda ngambo, ambapo daktari anayeweza kukutibu ugonjwa wako ukaondoka yupo hapa karibu na wewe. Na sana sana sehemu zinazopatikana ni sehemu za Ukambani. Amini kweli, obesity inaisha kwa muda wa miezi mitatu peke yake. Njoo utasaidika. Niite Dr. Sweet Peter, kwa jina lingine City Boy, na wapenda kwa dhati.